Nilisema mimi hata pombe una haja kuacha na kuzikimbia. Siku ya kwanza nilisema baa zote zifungwe saa 3. Lakini kesho nikatengua kauli yangu. Nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo ile sherehe wanayojiandaa kufanya Dar es Salaam, sisi huku tu tunayo muda mrefu. Watu wakiwa nakunywa bia, tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo. Na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo tuanga bia tu. Anataka katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita. Kuna walokole wanalalamika anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni. Yupo mmoja atafeli atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji nyiombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Kwa mnywaji ana umuhimu wake. Vibaka wakipotea, kwa hiyo polisi watafanyaje? Wafungwa wakipotea magereza tunawafanyaje? Tunawapeleka wapi? Sijui mnanielewa? Kila kitu kina umuhimu wake. Ndio maana nasema hata kibaka. Kibaka wa kawaida unamwambia kwa nini umeiba, unampiga hata bao viwili anaacha. Mmenielewa? Sina haja kuita polisi. Ukinizingua na paki gari pembeni na kwambia kijana njoo, hebu tuzipige kidogo hapa. Alafu nikielemewa inakuwa sawa. Balizi oye.